Naendelea poa. Ah, long term but mimi niko tu poa, naendelea poa. Eh, sawa. Ndio basi. Lakini hebu kesi. Ninge na msaka hapo hivi na nana kwa Java. Hivi tu sasa tutaongea. What? Naje sister. Naitwa Jesu. Kumbuka nilikuuliza jina kama shida yako. Sister, sina ubaya. Ara mimi sina ubaya. Sema shida yako. Nimekuja hapa kukupitia. Neno gani kwanza? Word gani kwanza? Word ya God. Fanya hivi, unaona mimi nimetoka hivyo, kuna kiwanja pale. Wewe ndio uke crusade hapo, nakuja kusikia neno hapo. Jesu. Oh no. Mungu hurumia watu wako. Hata ya kuhurumia sana. Chai, yeah, it's God.